paybill ya drought. Government imetoka ikasema government imekuja ikaweka paybill, muachangie mchangie wa Kenya wenzenu. Wakenya wenzenu wanaumia wana hunger drive, drought drive something. Right, but I think this imekuwa heal the world. Yeah, yeah, kina Michael Jackson imetoka. Imekuwa but now the government are asking for our help. That's something else. Hiyo serikali inasahau kwanza DP akisimama mbele ya microphone akisema hizo vitu. Gross salary yake inalisha watu wangapi? Barsi yako job. Haijalishi. Barsi gabeme fogoni ni 1 month. Kila mtu mwenye anafanya kwa president, ministers na deputy yake 1 month wamefogo hiyo. Alafu ya niliona sijui Safaricom mpatiana 20M, Airtel mpatiana 100M. Wacha kunichanganya kichwa. Sawa. Ati gava imefugo 1 month payment. Do you think they are feeling a pinch wakifugo hiyo 1 month payment? Kumbuka nyumba wanalipa wao hawalipi rent. Nyumba wanaishi. Yeah, nyumba wanaishi hawalipi rent. Actually sijui kitu kubwa itakuwa labda ni pesa za mpango wa kando zitakosa. But unajua kufanya kazi for 1 month na usilipwe ni uchungu. Kazi gani? Kusema mbele ya microphone na kuongea na kusaini nini? Bado ni kazi. Sasa ni uchungu na at the end of the day hakuna rent. Ukuji kubishiwa unalipa rent. Ati sinauma. Unauma na nini? Because I think everyone who is paying rent would agree. If you are not paying rent ungekuwa mbali hata wewe. Hiyo ndio ni kweli. Yeah. So what they are not feeling a pinch. Doesn't matter. So ipe bill ni itasaidia ama ipe ama tena kwanza wanaweka ya nini ama tena, sasa mimi mshahara yangu labda ni 2500 nafaa nichangie ama tena ipe bill tena after 2 years tutasikia scandal moja safi sijui zilienda wapi sasa nichangia Kenya wenzenu haiko support those people by shopping enda huko enda distribute shop pay bill nini bana Red Cross kwani kazi yao ni I think bado itasaidia tu hakuna kitu okay, watu so watu hustlers fund na bado watuwekee siyo pesa wanatupatia ya hustlers fund waende warushe kwa hiyo so unaona hiyo paybill itasaidia but again kumekuwa na nini mob sana drive mingi za kusaidia hanga hey. I don't think this will be the last one kutakuwa tuna nyingine another year not going to help plus it's sad tulipata independence when 1963 mpaka saa hizi ati bado as a country hatuna food inaweza lisha the whole. Exactly. And our land is very productive. So hapo tunapatia government zero. Yeah, and if anything, day in day out tunasikia scandals juu ya gas, juu ya mahindi, juu ya nini ya nini. Alafu kukiwa na hunger strikes tuchange. Tunachanga nini? Oh, okay. Gava tumapea hapo zero. Another topic then.